mara ya kwanza kutoka Houston, Texas, asanteni kwa kutusikiliza. Na please Magufuli, angalia speech yako, soma vizuri. Lakini yani kwa sasa hivi tu ni kwamba yani namsifia Kiba, yani show was amazing. Ali Kiba keep it up. Mke wako atujui, girlfriend wako atujui. Ukachukua na matunda kabisa shishi. Yeah, mambo vipi? Kiba hapa na unaangalia maoni yangu. Kutoka Houston.